Karibuni mpenda watazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteni jinsi ya kutengeneza sosi ya ukwaju na chatini tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maji kiasi takribani kikombe kimoja, ukwaju, chumvi kiasi chako, kitunguu kilichosagwa kijiko kimoja chakula, pilipili mbichi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, na mwisho kabisa utahitaji kitunguu cha maji kimoja. Kwanza kabisa tutatengeneza ukwaju wetu. Katika kibakuli utaweka ukwaju kiasi chako na utaweka na maji takribani kikombe kimoja na utaroweka ukwaju wako kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 ama 15 utafungua ukwaju wako na utauchanganya kama unavyoona katika video ili tuweze kupata sosi yetu ya ukwaju. Na kisha utachukua blender yako na utakata kitunguu chako cha maji, alafu utamimina sosi yako ya ukwaju. Hakikisha umetoa tembe zote katika mashini. Na mwisho kabisa utaweka Kitungusaumu pamoja na pilipili mbichi. Na utafunika blender yako usage takribani dakika 1 mpaka 2. Na baada ya dakika 2 sosi yetu ya ukwaju imesagika vizuri kama unavyoona katika video, na utamimina katika bakuli. Mwisho kabisa nitaongeza masala ya unga kijiko kimoja chakula, ila sio lazima, na utaweka na chumvi kiasi chako, na utakoroga sosi yako ya ukwaju vizuri ili kila kitu kichanganyike vizuri. Na sosi yetu ya ukwaju iko tayari kama unavyoona katika video. Ni nzito na ni tamu sana ajabu. Unaweza kuweka katika friji na inaweza kukaa kwa muda wa mwezi mmoja. Alafu tutatengeneza sosi yetu ya chatini. Mahitaji, utahitaji embe moja lililoiva kiasi, kitunguu cha maji kimoja, pilipili mbichi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula, maji kiasi kikombe robo, chicha za nazi nimetumia za pakiti ama unaweza kutumia freshi kikombe kimoja, ndimu moja ama unaweza kutumia limau, na mwisho kabisa utahitaji chumvi. Katika blender yako utaweka mahitaji yote tuliyotaja hapo mwanzoni. Utaanza na kuweka chicha za nazi nimetumia za pakiti ama unaweza kutumia freshi, embe moja lililoiva ama unaweza kutumia bichi, kitunguu cha maji kimoja, kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na pilipili mbichi. Utakamulia na ndimu moja ama unaweza kutumia limau. Utaweka na chumvi kiasi chako, na mwisho kabisa utaweka maji kikombe robo, na utafunika blender yako usagi mpaka kila kitu kisagike vizuri. Baada ya dakika 2 mpaka 3 sosi yetu ya chatini iko tayari kama unavyoona katika video, na utaweka katika bakuli. Na sosi yetu ya chatini iko tayari kama unavyoona katika video. Ni nzito na ni tamu sana ajabu. Utaweka katika container na inaweza kukaa katika friji kwa muda ya wiki 2. Na sosi zetu za ukwaju na chatini ziko tayari kama unavyoona katika video. Ni nzuri na ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa viazi karai, kachori, bajia ama kitu chochote upendacho, na enjoy sosi zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda.
Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za sosi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.